Yeah, Master Kimbo na Tins Davies. Osio, tuna strike ka cravings. Usife moyo relax, usipate blessings. Usife, usife moyo, Mwenyezi, Mungu Baba, anakuona milango atafungua, kucheka ufikara wako matatizo yako kumbe imekuwa chanzo moyoni walia moyo unauma mita wana kucheka ufikara wako matatizo yako kumbe imekuwa chanzo kaza moyo we kaza buti we achana nao manafiki yao kikaza jitume kaza moyo we kaza buti we achana nao manafiki yao kikaza jitume usife usife moyo Mungu hamtupi mja wake. Crack Sounds Records.